بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، نشكر من يزمه سبحانه وتعالى جل في العلا شوينه أم بيكون بكتك حلقة زيتو تفسير القرآن الكريم نوكازي ومرنغو من نمتنداتو ومن درس دمرنغو من نمتنداتو إن شاء الله تعالى قريب وامبي يكون بويكين هاتو أما ويكين تفسير نيشي مالا قضارو راكيلوغ أمبي يكون بيتوكي يا سفاري نا إن شاء الله تعالى من يزمه سبحانه وتعالى جل جلاله نمشكور أمبي يكون بكو ماهم بيه يمبالي مبالي نمون يزمه سبحانه وتعالى وكونيفو ذات وزين إن شاء الله تعالى أن ترهجي رامبي يكون بني ترهي كومي موزيو أمناني mwaka alfu mbokolo nne mirongo tatu na mnane hijiria ni sawa sawa mwezi wa kashano tarehe mtandatu 2010 mfungate siku ni siku da septi na hanu inshallahu taala mwenyezi mungu subhana wa taala kareva na togola na chikongere katika aya mirongo mnane suratu nisa ama sura ya kane na chigale paka ambaye kwamba aya ya mirongo chena na imwenga biidhnillahi tabaraka wa taala. Na chimda ni katika ambaye kwamba kisa ya munafuk ambaye kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumgambira mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam mgati mwa Islam mgati mwa mnawantu ambaye kwamba wakwefisa dhahiri ya wakonyesa kama wao ni Waislam lakini kwezi ndazao ambaye kwamba makufari Muhammad alayhi salatu wassalam wamanye ambaye warukama ambaye kwamba wakatukaishi nao wamanye sana kabisa. Na alama zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuchonyesa katika watu wana sifa kama hizo inshallah bi idhnillah tabarak wa taala. Allah tabarak wa taala gamba kwa man yuti'i ar-rasula faqad ata'a Allah wa man tawalla fama arsalnaka 'alayhim hafiza wa yaquluna ta'atun fa idha barazu min 'indaka bayyata ta'ifatun minhum ghayra alladhi taqul والله يكتب ما يبيتون فأعرض عنهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jalla jalaluhu amgamba mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam man yuti'i ar-rasula uyo na mati'i ambaye kwamba mtume Muhammad alayhi salatu wassalam faqad hakika ambaye kwamba huyo ataa Allah kama ataa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. ومن تولى ويناه توكي أمبي قوامبا نابينجي كماتي عمشو محمد عليه الصلاة والسلام فما أرسلناك محمد ويهتمي ومالي حفيظا عليهم أمبي قوامبا واتشونج ممرياو وجا أمبي قوامبا ولمرو كتونغرابي وصيربو كنا غلامو كواندي كيرا واندي كمزينا وي أمبي قوامبا كزياكو سيو مالي كزياكو وي أمبي قوامبا إنما عليك البلاغ kazi yako ambaye kwamba ni kuburiza uburize katika wahi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah tabarak wa taala jalla jalaluhu kunyuma ambaye kwamba chijingire tafsiri yetu ya mirongo minne na kashano kuna aya baadhi ya aya wa mtungire mtume Muhammad alayhi salatu wassalam waja wale mere kuita kwa nkondo wazigire kunyuma wakogo ambaye kwamba chifo kaneva waislamu wanaita ambaye kwamba na wakushinda watama na gamba ambaye kwamba egunetire kwe hondoba kaneva ambaye kwamba waislamu wanakuvunika na gamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kanikombola kwa sababu sitire kwe hondo bal Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala gamba ambaye kwamba aina ma takunu kila mahali namgaluke yudrikumul mautu chifu na chimbaseni aho kunga hitani mwa dunia mdani ama kwe fiseni kila mahali walo kuntum fi burujin mkaunga ambaye kwamba galukani mndani mama jereza mama gorofa mndani mwake magorofa kunga nago ambaye kwamba mushayyadatin ambaye kwamba yatogezwe katika mzengo wake chifu na chimbaseni. Tayib,
wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jalla jalaluhu akazungumza munafiqao akaga mbamba kwa Muhammad wa manya wa intusibuhum hasanatun kaneva inawapa tambe kwamba chedi cha kubahatika katika kwa hondo yakuluna ambe kwamba walonga hadhihi min indillah hakika inaambe kwamba ila kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nema katika min ni'mati llahi tawarak wa ta'ala wa intusibuhum sayi'atun kaneva inakuwapa tachihi wanakuvunika kwa hondo ama na kulumira yakulu walonga hadhihi ino min indika Muhammad alayhi salatu wasalam wakuzagira mumuruweye katika lemada akina kushinda huko waunga mbegwa chishindo masabu chishindo ambe kama Muhammad ni weye kul Muhammad wagame mark kullu min indi la zose ni ambe kwamba zila kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala chikashindwe ama chise kushinda ba yose ila kwa Mwenyezi Mungu tu Subhanahu wa Ta'ala Allah tabaraka wa ta'ala chikamba kwamba famali haula ilqawm kundina ambe kwamba hali ya umbani la yakaduna yafqahuna hadithan hata ambe kwamba hakukaribia ambe kwamba hata wafahame hadithi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kusimira hata waifahame hakukaribia mali ma asabaka icho chakupate min hasanatin katika chaidi fa min Allahi chila kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wa ma asabaka icho chakupate nacho min sayiatin katika chihi ya mashari na ikupate ba fa min nafsika isabisha nafsi yako upate kwa chihi ya Isabu shwa nafsi yako. Wa arsalnaka Muhammad chikutuma linasi kwa wandu rasula wimchume. Wa kafa billahi shahidan. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jalla jalaluhu yatosha katika ushahidi wake katika we kama wimchume. Marka wa man yuti ilanu mwezire kunyuma. Allah tawaraka wa ta'ala gambire kwa man yuti ilah. Man yuti il rasula. Uyo na maatea mchume Muhammad alayhi salatu wa salam. Fakat ataa Allah hakika kama atea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. ومن تولى ويو امبي كوانبا ناهو توكي كمعطي عمشوي محمد عليه الصلاة والسلام ناكو كان دام غونغو فما أرسلناك محمد ويهاشيكو تومي رمالي حفيظا عليهم يعني واتشونغ ممري أو والين دي وحفظي كتك عمالي زاو ناكو عسيا كو عنسيا وي هاشو غنبير وصوري بو كوانيك مزينا ومالي سابو چوا مانيا سوي ويوسي ناكو تونغر محمد چكو چمانيا سوي امبي كوانبا ويو ناكو لمر امبي كوانبا چمانيا Hano ya ino ya honye sambe kwamba ina wachume watoe ni maasum, ni mbuli ambe kwamba lazima, wachume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wa atewe. Khasa tamchume Muhammad ni mchume wa mwisho, akubali na hatongere kwamba ni mbuli wajib. Leana Muhammad alayhi salatu wa salam, iyo na kuletere katika ikulawa kwa Mwenyezi Mungu ni dini sahihi. Ama nego ke ni mbuli akutamu kaba, ama chitendo wa jamanye ba, mchume Muhammad alayhi salatu wa salam, lazima ichua umone nacho, فعلا وقولا با محمد ام بيكم امتونغر ني واجب لان امشي محمد نحكلون موري ماله نحكلون رايا كماله وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحي يوحى نحكلون كاتيكا هوا مال الا نكلون موري وحي من يزم الله سبحانه وتعالى حديث الصحيح ام بيكم يزيد كاتيكا في صحيح البخاري من حديث ابي هريره رضي الله عنه ورضاه قال كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم شي محمد عليه الصلاه والسلام Mchume kama kwamba man ata'ani faqad ata'a Allah. Uyo ni ata'imie kama ata'a Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama kubali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa man asani faqad asaa Allah. Uyo ni asiyemie na nemremie naho hakika kama nemera Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tayib. Wa man ata'a amiri, uyo na ma'ata'a mkulu wake, ama raisi wake na ma'ata'a, faqad ata'ani kali ata'imie Muhammad alayhi salam. ومن عصى اميري فقد اصاني ويو امبي كومبا نانما عصي اميري واكي ما نما عصي مكلو واكي راهو حكى امبي كومبا كان يعصي اميم شوي محمد عليه السلام كومبا مركا حديثين هو امبي كومبا يزير ناهو امبي كومبا كما جاء في الحديث الصحيح امبي كومبا شوي محمد اقامبا من يطيع الله والرسول ويو نما اطيع من يزي من نما شوي واكي فقد رشد حقيقة امبي كومبا كحانونا طيب ومن يعصي الله ورسوله وينا معصي مونيزي مونامشمو وكناهو فإنه لا يضر إلا نفسه حقيقة أمي كوامبا حاندي بمي مالي حاندي بمي أمي كوام مونيزي مونغم إلا ندي بنفسيا كمهني مركا مونيزي مونغو سبحانه وتعالى إن وشمو وكي وعطيع أما خاصة مشم محمد أطنغير نها عطيع سانا كبس نها تقوله نمبولي واجب طيب من يطيع الرسول او ينما اطيعم شو محمد عليه الصلاه والسلام فقد حقيقه ما يكون ما اطاع الله كما اطاع من يزي من الله سبحانه وتعالى
waman tawalla uyo namhutukire Muhammad namsore nkhondo ama namchukiye ba fama arsalnaka Muhammad we hachikutumire male hafidhan alaihim wachunge memiri yao yani uyose akukose usolebu kunagala muumande kezina dake we si kazi yako male tayib wayaquluna munafiqan bay kwamba walonga ta'atun amruna ta'atun amariyetu suwa bay kwamba ni kumati amchwe Muhammad alayhi salam diwamba sa Muhammad alayhi salatu wassalam wamga Muhammad chwa bay kwamba qad ata'una suwa bay kwamba chikwadi asuwe chukukubali kama mchume wa Quraysh ambe chukukubali nivo akumnonga ambe kwamba kumsizigira mchume to Muhammad alayhi salam wayaquluna walonga marka ta amruna ta'atun amariyetu suwe ambaye kwamba chutuluga Mwenyezi Mungu ni kukuati awe fa idha wakati barazu wanafosa min indaka wanafosa ambaye kwamba min indika wanafosa kwako bayyata ta'ifatun ambaye kwamba washora katika fungu kama katika wao minhum katika ambaye kwamba fungu katika washora washora mbani ama wazibe dela zia kusore balani na kuadae wazibe dela غير الذي يم بكم بسيوزي يتقول وكلونغريبي طيب والله من يزيم مركا يكتب از كازواندي كما زواندي كبا ما زي يا مركا يبيتون زي يم بكم وشويره وكيه نجا ما يم بكم وزبدله الله تبارك وتعالى وانكيرا فاعرض عنهم محمد عليه الصلاه والسلام بكم وهتكيره وكان مغونغو وتوكل على الله نهم توكل من يزيم سبحانه وتعالى wakafa yatosha billahi Mwenyezi Mungu wakilan min jihati wakilan yani ambaye kwamba talia yako yote ujereke mnanga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kutosha sana kabisa Muhammad alayhi salatu wasalam wa munafiq ambaye kwamba mithali chukinyigwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni musali mithali nyingi sana kabisa Allah tabaraka wa ta'ala jalla jalala chiga ambaye kwamba wayaquluna ta'atun wambasa Muhammad alayhi salatu wasalam ويقولون وامنون غامبي كوامبا امرنا طاعه امريتو سو امبي كوامبا ني كوكوا دعاوي ني كوكوبالي وي كازيتو سو امبي كوامبا نيو فاذا وقت مركب برزو ونافوسا ونمحلا ويرام تشي محمد عليه الصلاه والسلام من عندك ونافوسا كواكو محمد ان ونافوسا نو ايتاكو زي نيومبا زاو بيت طائفه منهم كاتيكا كوندي كاتيكا وو امبي كوامبا washora kilma tu ambaye kwamba bayyata ni shori kulagana chiro ama ni njama kukiigwa ambaye kwamba na chiro waigoneza ambaye kwamba mtondo kunacha Muhammad alayhi salatu wasalam yani mbuja chiro ngire gula ambaye kwamba chila waivo swebali chila marka bayyata waigoneza ni shori ambaye kwamba ikugonezwa ama njama ikugonezwa tayib yubayit asali yake ambaye kwamba ni mbuli igonezwe ni wanhu ambaye kwamba nachiro akagona washora mtondo ambaye kwamba inukrim mbuli fulani tayib faida wakati marka barazu wanafosa min indika wanafosa kwako bayyata ta'ifatun minhum katika kundi katika ambaye kwamba washora ambaye kwamba kwa jamaa ya wakuikaya wakuika ambaye kwamba na wakuigonera wakuibedela ambaye kwamba ghaira alladhi taqul sio hii jambe kwamba kugambire ama yakuluna ta'atun amruna ta'atun sio hiyo waibedela ambaye kwamba yakuluna ambaye kwamba amruna ma ambaye kwamba chimasiye Muhammad alislam mtona kunacha wamba sa Muhammad chikuasiye tayib wallahu Mwenyezi Mungu ambaye kwamba yaktubu ambaye kwamba nawaandikire ama waandikira ma ija ambaye kwamba yubayitu nazia ambaye kwamba wikienja mama washoire mnunga waandikira fa'aridu anhum Muhammad wa nakuba sambaye kwamba wakande mgongo maraka ambaye kwa fa'aridu anhum wa hutukira ambaye kwamba sono wenge uso ambaye kwamba una furaha wa tawakkal ala Allah mtalasare Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tali yako yose ijereke mnanga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wa kafa billahi Mwenyezi Mungu ambaye kwamba akutosha wakilan min jihati wakilan katika ambaye kwamba upande wa kuwakilisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yakutosha sana kabisa tayib من رمى كما يطيع الرسول لما اطاع محمد عليه الصلاه والسلام فقد حقيقه طاع الله كما اطاع منزم ومن تولى ينم كند مغونغ محمد كاتيك اطاع ياك ني كند مغونغ فما ارسلناك محمد اشكوتمير ما عليهم حفيدا ممريا امي كما واچونغي واليند ويقولون ولونغ امرنا امريت سو امي كما طاعه نكم اطاع محمد
فإذا وكت برزوا ونفس من عندك ونفس كواكو بيت طائفة منهم أم بيقوان با وشورا ويكان جاما كتك كوندي كتك وابو منهم كتك وابو غير الذي سيو إجام بيقوان با تقول وقلون غيري والله من يزمو أم بيقوان با يكتب أم بيقوان با كزوان ديك ما إجا يبيتون دي أم بيمارك وشوير أم بيكي انجاما فأعرض أم بيقوان با وهتكير عنهم وابو وتوكل على الله أم بيقوان با تلياكو يجريكم نغا من يزمو سمى تعالى wakafa yatosha billahi mwenyezi Mungu wakila katika tali. Tayib. Afala yatadabbaruna al-Qur'ana walau kana min indi ghairi Allah lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jalla jalaluhu achiga mafala egu yatadabbaruna al-Qur'ana egu Qur'ani ambaye kwamba na wake isinya sinya. Manake tadabbur kwani egu na wake fikiria na wake isoma na wake isinya kwani agamba vihi. Yani na wakawaza waza mna mkwani mdani. Taib. Walau kana egu ambaye kwa mkwani ya galuke. Mene indi gairi la. Si haikula kwa mnungu ya lawa mgatimao. Egu kwani ambaye kwa maneka lawa mgatimao. Taib. La wajadu ambaye kwa mba egu waipate. Fihi kwani egu waipate. Ikhtilafan kathiran khilafu nyinga nyingi sana kabisa. Kurani ino ambaye kwa mba egu neka lawa mgatimao ma munafuku. Ama iguna nkaule za mwanadamu alongire mwenye ama iguna ambaye kwamba nani vilonge va makundi ama va viama wa waikie katibaza wikie wenye egu ambaye kwamba wege usenchi tabu ambaye kwamba kwani ya Mwenyezi Mungu wege use kama kilima zao egu wapate mgati mweti tabu chino khilafu nyingi na nyingi sana kabisa lakini kalamu Allah laisa bi kalami makhluqin kwani ambaye kwamba ni kalamu Allah laisa bi kalami makhluq si kalima ambaye kwamba ya mwanadamu ni kilima ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tayib. And Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jalla jalaluhu achiga ba afala yatadabbaruna al-Qur'ana am ala qulubin aghfaluha. Ayandu ambaye kwamba bal Qur'ani ambaye kwamba hawakuiwa zama alamia. Bal nyoza ambaye kwamba ni zozigubikike. Ayandu ni vakuchilonga. Bal afala egu ambaye kwamba yatadabbaruna al-Qur'ana egu ambaye kwamba kwani na kaifikiria ama na kaiwaza na kaitongera aya kwa aya. Tayib. Walau kana min indi ghairi la egu Qur'ani yagaluke ambaye kwamba siyo Mwenyezi Mungu kilima yake la wajadu fihi ikhtilafan kathiran kwani egu ipate ambaye kwamba khilafu nyingi na nyingi sana kabisa. Tayib. Lakini si kilima Mwenyezi Mungu male wala si kilima ambaye kwamba yawaze ya charabu male wala si kilma ambaye kwamba ya viyama ambaye kwamba walongire male chitabu chino mkuchio na chino ambaye kwamba chose chichimala katika ambaye kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jalla jalaluhu katika ambaye kwamba hali yake yosi katika hukumu sharia ya Mwenyezi Mungu. Tayib. Sababu hiyo chime sababu gani? Lianna awwalu min nabiyullahi ambaye kwamba Adam alayhi salam kisa yake ila akhir Muhammad alayhi salatu wassalam yose ambaye kwamba Qur'ani ambaye kwamba iziazungumza kati ya kisa yose wala kisa imwengaizimizwe ama ile kigwa ambaye kwamba hakuna male. Tayib. Allah tabaraka wa taala marka nachigalo si waja kufahama ama waja kuelewa ama waja ambaye kwamba kutegereza ama waja kufahama yani Qur'ani yongo katose ukaisoma tadabbur tadabbur manake uifikiri ya uiwaze kwani agamavi ni mbuli ya muhimu sana kabisa na nimbuli ya shar'i sana kabisa ni jambo anao chitumigwe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na jambo chitumigwe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na nimbuli wajib. Tayib. Afala egu ambaye kwamba yatadabbaruna al-Qur'ana egu Qur'ana ambaye kwamba na wake iwaza walau egu ambaye kwamba kana yagaluke Qur'ani min indi ghairi Allah siyo ambaye kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kilima yake egu na ni chini ya Mwenyezi Mungu kaulinduhu la wajadu fihi qwani ego ipate mnadimu yake ikhtilafan kathiran khilafu nyinga nyingi sana kabisa kilima ilongire jero ego ipinge ambaye kwamba ya gulo kilima ya zuzi ego ipinge ambaye kwamba ya jero marka ego ipate alama kama hizo. Tayib. Wa idha wakati marka wa munafiq jauhum ambaye kwamba inawabasa amrun wanabasi kwani amri amri ambaye kama min al-amni katika ambaye kwamba ikuzungumza wanabaswa ni habari kuzungumza katika amni waislamu washinda
wapata maslaha ambaye kwamba kuizana hiyo simbi ya kuzungumza amni, awil khaufi ama ambaye kwamba kuiza ni usa ambaye kwamba kuzungumza katika woga, waislamu wavunigwa mashindigwa, adha'u bihi ambaye kwamba waitangaza mweka ya wasola makorofoni yao waanza kuitangaza mweka ya marka, jamani waislamu wavunika, waislamu mvino, waislamu mvino, kitu kama hiyo. Walau egu ambaye kwamba raduhu egu waivuzize ila rasuli ambaye kwamba kwa mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, wa ila ulil amri waivuzize ambaye kwamba kwa waja ambaye kwamba wenye wakulu minhum katikao masahaba mgatimao, la alima ambaye kwamba egu amanye hu ambaye kwamba nusiyu ambaye kwamba egu imanyigwe alladhina waja marka yastanbitunahu ambaye kwamba waja kujisomola wa kuila va minhum katikao ambaye kwamba katike chini da kuzana choo egu amanye. Walaula egu ambaye kwamba fadlullahi fadli ya Mwenyezi Mungu subhana wa ta'ala, egun hayuko alaiku mirienyu wa rahmatuhu na Mwenyezi Mungu mbazi zake egun haziyuko, latabatumu shaitana ambaye kwamba egu mtongere shaitani, illa sipaku ambaye kwamba kalilan katika wachachi maine katika nyue maine awa egu atongere Mwenyezi Mungu, laki wengi wenyu ambaye kwamba egu atongere shaitani. Aino ambaye kwamba kama hivyo kuzungumza ya zungumza masala ambaye kwamba sahihi sana kabisa, na ni masala ambaye kwamba ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala azungumze katika masala sahihi, na ni masala Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu ayaino ise sabu nuzuli yake ye aya iseire ni katika sabu nuzuli sahihi sana kabisa. Sabu nuzuli yake iseire ambaye kwamba kuiza habari mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, inna ambaye kwamba wavere wake wose kawasa. Habari hiyo ikeza iza ambaye kwamba mgati mama sahaba mtume Muhammad alayhi salam na wavere wake hawasi zemale, ila wavere wake ambaye kwamba nakagunduka katika wavere wake nakagundukira kwa sababu ambaye kwamba kalapira mwezi asikuwa basa kwa makosa wa jamani wavere wake, kalapira mwezi wasemba imani asikuwa basa. Habari hiyo ikeza ambaye kwamba Muhammad alayhi salatu wassalam wavera yake kadumkira ina mwezi asikuwa basa, niyo mweka ya munafiq waje ambaye kwamba ni wewe isola habari ya wijera mweka ya wakutangaza kwamba Muhammad alayhi salatu wassalam ambaye kwamba kama kwa wavera yake ambaye kwamba kawasa. Umar ibn Khattab radiyallahu anhu warḍa kilma yimdiba sana kabisa nungamna harisa sahaba huyo nungamba sa Muhammad alayhi salatu wassalam ingira mche Muhammad sallallahu alayhi wasallam namgam ya Rasulullah nimani cheva habari ambaye kwamba ya kulonga ina mwavira kose kuwasa che Muhammad alayhi salam namgam Umar ibn Khattab la Umar sasizan vere male mie nimburi ya udandu ambaye kwamba na munafiq wa kutangaza, illa ambaye kwamba mvernasizi hakuna male wavira ngose ambaye kwamba illa swagunduki ila mwezu mwenga siku wabasa kwa makosa wa jamani. Umar ibn Khattab radiyallahu anhu wa radha na wafosa ambaye kwamba na waitako msigiti akabulaho msigiti ambaye kwamba ni wa saba uka Umar ibn Khattab kwa gutira wa Islamu kwa gambira Muhammad hasizan vere male habari na mkutangaza mweka ya ambaye kwamba ni usu na mjaire ni usu ya ulimi ambaye kwamba haikuli marka aino sida khasatan aino ambaye kwamba ya tunga mawerie ambaye kwamba wakushege ya kazi ya werie ama kazi ya utangazaji habari marba news kaneva huna habari nayo hakika ta unuhakika nao uitangaze ni badil na ni makosa makuna makulu sana kabisa. Wakati wose ukatangaza mbuli aidha nega ukeni mbuli ambaye kwamba ikudiba ambaye kwamba katika serikali ama ikufaya katika serikali, mbuli ambaye kwamba lazima mbuli ambaye kwamba and we hakikisha ambaye kwamba vuhada yake ni mbuli sahiha. Lakini maweria jero yose ambaye kwa mwalonga mbuli hazikuli. Bal lekaweri ambaye kwamba kuna wanhum gatimu yetu jero ambaye kwamba kazi yake ni kaula mbuli. Ai sola to ihubire hivyo ikale ai hagata ambaye kwamba itika ambaye kwamba aita igala mweka zungu kana mwekaya na uhakika na hakuna. Atangaza mwekaya. Aidan ambaye kwamba auzuma na damu mnyawe ambaye kwamba mbalanga sharafu yake ama aidan ambaye kwamba Uislamu ambaye kwamba waibisha abaho nyesawa anhu ila Uislamu ambaye kwamba sidi ni sahiha mali. طيب Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jalla jalla chiga mambo kwamba wa idha wakati jaa'uhum ambaye kwamba inawabasa
amrun wanabaswa ambaye kwamba ni habari. Habari hiyo ambaye kwamba ikuzungumza minal amni katika maslaha. Au al-khawfi ama yazungumza katika ambaye kwamba jambo dogoga. Adha'u bihi waitangaza. Waisola ambaye kwamba waitangaza mweka ya wejera mwezi nyusu watangaza ambaye kwamba jamani kuiza habari kama ile kama ile. Taib. Walau egu walau egu ambaye kwamba radduhu ila rasuli egu ambaye kwamba habari hiyo waivizize kwa mtume Muhammad waivuze kwake kuhakikisha kwamba Muhammad alayhi salamu ambaye kwamba kilima hilo sahiha changachi tangaze hakika de chiva haba ambaye kwamba wavero wako inakuwa sa Muhammad sahiha chindedi hahubire male weva to Muhammad avaraka dumkira kudumkira uko ambaye kwamba kutangaza mweka Muhammad avaraka kawasa. Tayib. Wa ila ulil amri ama waivu ziza ambaye kwamba kwa waje wa kuluao minhum katika wao ambaye kwamba maasalam katimao wahi yao ni Umar ibn Khattab, Usman bin Affan, Ali bin Abi Talib na Abu Bakr as-Siddiq radiyallahu anhum wa radha nu wa harisa us. Tayib. La alima ambaye kwamba egwa manye ambaye kwamba uhakika alladhina ambaye kwamba waje ambaye kwamba yastanbitunahu waje ambaye kwamba wajendelea kukuzi somola ichinde ili kwa mtume Muhammad egwa manya ambaye kwamba ni yusino ya ni yusu haki lian wahi yao ni Umar ibn Khattab radiyallahu anhu wa radha ambasizi mtume Muhammad alayhi salam ambaye kwamba mgambire Muhammad alafu chivambwa wa varako kama wose kuwa saje chinde di marka alladhina marka waje la alima huwa ambaye kwamba yagwa manya alladhina waja yastanbitunahu wajajendea kukuzila dha kuzisomola minhum katikao mgati wa masa mgati mwake yagwa manya ambaye kwamba ni wa kulonga chindeji walaula yagwa ambaye kwamba fadlullahi fadli ya mwenyezi mune haikuli alaiku umirienyu warahmatuhu na ambaye za mnungu yaguna hazi yuko latabatumu shaitana ambaye kwamba yagumtongre shaitani taib illa sipaku ambaye kwamba kalila katika wachachi mahine أو نوها تنغر الشيطان معين طيب أفلا إيقوا أن بيقوا أن يتدبرون القرآن إيقوا أن بيقوا أن يفكر في كلونغا ولو إيقوا أن بيقوا أن كان يغلوك القرآن من عند غير الله إيقوا يغلوك أن بيقوا أن سيو من يزم كلمة ذاك إيقوا يغلوك أن بيقوا أن كلمة زوانرو أما رأي زوانرو لوجدوا إيقوا إيبات فيه من المقرآن من القرآن إيقوا إيبات اختلافا كثيرا خلاف نينغا نينغي سانا كبيس وإذا وقت مركا جاءوهم إنا وباسا أمر ونباس وني أماري أما نيوس يكوزونغمزا من الأمن كتك مصلاحة أو الخوف أما ووغا أذاؤوا به أم بيكوام منافق ويتانغازا ميكا أم بيكوام وينجيزا تبتها باري ويتانغازا ميكا ولو إيقو أم بيكوام ردوه إلى الرسول إيقو أم بيكوام أماري أما نيوس يكو يتانغازا ميكا إيقو يفوزي كوام شومي ووجده كسو حكيكا كواكي ama ambaye kwamba waira ulil amri minhum ama wevuzize katika kuangozi wa kuluao la alima hu ambaye kwamba yagua manya alladhina waja yastanbitunahu minhum waja wa kila wa kuizo bora chinde ndio kuzanacho yagua manya kina Umar ibn Khattab walaula ego ambaye kwamba fadlullahi fadli amnungu ni hayuko alaikum riyenyu eguna hakuna mbaza mwenyezi mungu na ihsani ya mnungu wa rahmatuhu na mbaza mnungu eguna hazi yuko latabatumu shaitana yagumto ngere shaitani illa sipaku ambaye kwamba kalilan katika wachache katika nyue mahane ambaye kwamba yagua mini mnungu wa peke yake mara kwanza ambaye kwamba kilaja ambayo yose no uive ama kilano yuzi yose no uive siya basi waituika ambaye kwamba watangaza mweka ambaye kwamba kuiza habari ino kuiza nyusu ino male hakika ambaye kwamba hakikisha ambaye kwamba nyusu ino kulonga ino hakika ama ino hakika ama nimbuli hakika taib. Lakini mawaria ya jero ambaye kwamba ama watangazaji habari jero guna kamanya shari ya kutangaza news ambaye kwamba fitina yake ama dembia kupate guna kamanya guha kukewa ambaye kwamba wanuyusu male. Lakini wengi wetu ambaye kwamba news yongi kukitangaza uhakikishe yokulonga ilagala chindeji. Zilagala chindeji saha yake na wakati wa kulagala chindeji. Tayi. Ena kumbuka mtume Muhammad alayhi wasallam kachigamba ambaye kwamba kafal mar'i ambaye kwamba kadhban an yuhaddithu bi kulli ma sami'a mwanadamu dhambi damtosha sana kabisa kila jambo jose naye ambaye kwamba alilonge ni dhambi ambaye kwamba huna husa na kabisa kunambu ile ambaye kwamba zikufaa unaziva uzilonge uzitangaze mawa kunambu ile unaziva ambaye kwamba ni siri usikuzilonga
lakini Jerosue mtu ambaye kwamba kagula smartphone, kagula simu ambaye kwamba kaitaga ila atangaze ulimi ambaye kwamba na udiranya na fitina peke yake. Tayeb, Mwenyezi Mungu kwamba Subhanahu wa Ta'ala na wengi wetu ambaye kwamba dunia ajira ya saba sana kabisa hakikatan Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala chagua usiwaje afahamu chindo. Tayeb. Hadithu mtume Muhammad kama kwamba bi'sa mutiyatul rajul za'amu hakika mwendo na usafiri ambaye kwamba kusafiri kila wakala kulongigwa mbali mrudamba safira jaraba vuta gari dake abarega mweka tatangaza ulimi kulongwa vino kuzaino mpia kulongwa vino walqila wakala wakati wakoswa visa kwa sababu gani balhumanize Mwenyezi Mungu kunga ibada dakika ya kuimwe ngambe kwamba ila vize fursa ibada Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jalla jalaluhu Allah anakuga ambaye kwamba yujafahame chino ambaye kwamba elewe chino tayib. Marka watangazaji habari na wamanye news kutangaza hakikishe ambaye kwamba news hakika ama ni kujerejela ama ni kufunga ama ni kukome mbulimbulizo tu ambaye kwamba katarizo kila news mkutangaza na zamani hizo ambaye kwamba wa munafiku na nabii kwa kato Muhammad wakati wake Muhammad alislam usafishi Muhammad tafsiri sahihi sana kabisa yani yeye wa vero wake agundukire mwezi mwenga kwa makosa vera jamanye no ingira kutangaza mweka ambaye kwa munafiku wa Muhammad ambaye barakose kabasa. Lakini Umar ibn Qadar radiyallahu anhu warallah hatasiri mbuza munafiku mali. Munafiku na ngwa na wazungu. Na ni masahaba. Mgatima na munafiku ambaye kwamba wamemire tele tele sana kabisa. Kwa dhahiri isha ambaye kwamba waislamu kulanga kuna na ambaye kwamba wazungu. Ni wa sala mbuli yungiza mweka Muhammad avarakose kawasa. Kwa tangaza kwa kuvuna sharafu ya mchwe Muhammad sallam. Lakini Umar ibn Qadar kaunga hakikisha ambaye kwamba jambo liyo ni kulonga masahaba wana munafiku liyuka mahalikuli. Umar na wafosa na mwingira mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi na muza ya Rasulullah ambaye mweka cha habari ambaye kwamba wadharako kuwa saje mbuni kalavi Mwenyezi Mungu ambaye kwamba haja sita mshaino kwa kuika wazi ambaye kwamba Muhammad wadharako hawasi zema ale wa munafiku wa kulonga ambaye kwamba ni wa munafiku ambaye kusabui tongere tayib wa ida wakati marka jauhum inawa basa amrun wala baswani amari amari yo ambaye kwamba ikuzungumza minal amni katika maslaha awil khawfi ama yazungumza awil khawfi ama yazungusa yazungumza ambaye kwamba ewoga adha'u bihi ambaye kwamba witangaza mwekaya waiswa marumu yanga tuingiza mwekaya tu ama nilonge woga news hiyo ama leo ke news ambaye kwamba ikulonga maslaha wao waitwa weha gato ingiza mwekaya walo ego ambaye kwamba radduhu ila rasuli ego hakika wembulia kutangaza wevu hizo kwa mchume Muhammad waiswa hakika kwa mchume Muhammad kwa mnomo wake mwenye wa ila ulil amri minhum ama waivuzize ambaye kwamba kwa wakulua ulil amri Umar ibn Qadab nao ambaye kwa ulil amri minhum la alimahu ambaye kwamba kwa manye alladhina waja yastanbitunahu minhum waja wajene kuso hakika uhakika usomole kwa mtume Muhammad salam ni Umar ibn Qadab kwa manye ambaye kwamba wao ni wakulonga chindeli walaula igu ambaye kwamba fadlullahi fadla mwenyezi mwegune haiku na ihsani yake alaikum riyenu wa rahmatuhu na ambaye zamnu mwegune hazi yuko latabatumu shaitana ambaye kwamba egu mtongere ma shaitani illa sipaku ambaye kwamba kalilun illa wachachi katika nyue mahene nao ambaye kwamba nabaki ya mwechine di mahani taib marka kanevawi weri ya kislamu gawka weri ya ambaye kwamba kulonga mbuleza khiri ama gawka weri ya ambaye kwamba kutatea uslamu laki weri ya ajero na kichamba ya kafungua TV. Hakika tangu kichamba na TV. Sura kumanya ambaye walipoa nyani mosho mwingano ambaye kwamba mtafungua TV. Ama kuiva ambaye kwamba ni ambaye kwamba hewelo vino, hewelo TV, hewelo vino walipoa nyani mosho. Ila ma TV ya ulimi ambaye kwamba na ufitina ambaye kwamba na akhlaqi dharamain. Tayib. Faqatil fi sabilillah Muhammad alayhi salam. Faqatil fi sabilillah ambaye kwamba dagaltima kwa sira ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La tukallafu illa nafsaka. Jihadi sono kalife wanru illa kalifa nafsia kumahane. Tayib. Muhammad alayhi salam ayinu ambaye kwamba yazungumza Allah tabarak wa ta'ala mgamchume tu Muhammad alayhi salam faqatil fi sabilillah. Mche Muhammad alayhi salam dagaltima ingiran khondo ambaye kwamba kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La tukallafu illa nafsaka sono kalife nafsi ya mwanadamu illa kalifa nafsi yake mara kwanza ibada yose ukajamanya mara kwanza awalan ambaye kwamba kalifa nafsi yako mwenye first ambaye kwamba kalifa nafsi yako mwenye baadaye ambaye kwamba wayao watu ambaye kwamba wahimize ambaye kwamba ibada ya jamani tayib and Mwenyezi Mungu aina honyesa ambaye kwamba Muhammad katumwa adagal timi khondo ya fisa billah peke yake tayib illa sio kalifa wanu.
طيب مراكو ذاك تومواي ويو ناكو تونغر ناكو سايدي كاتيكا صحابة يا كاتيكا مؤمن غوسين روغويو نا ويو ناكو لمر امي كوما لا تكلف نفس الا نفسك سونو كالي فلو الى نفسيا كوما كوما وهيميزو ويتكو هونو طيب فقاتل في سبيل الله محمد قال تيما كوجيلا منيزي مونغو لا تكلف سونو كالي فالا نفسك كو هونو كالي فنفسياكو وحرض المؤمنين امي كوما واسلامون امي كوما وهيميز وجرنغو ويتكو هونو طيب لكن سنو وكاليف لكن وهميزة تو وغامبير أمي كوامبا جهاد في سبيل الله كلمة شنا يتامي كوامبا تيباتي أمن نأمانة أمي كوامبا تيباتي وكوزي نتشغلوك تيباتي جنة كوامبا من يزيم سبحانه وتعالى نتشتغل تيبا في سبيل الله نتشيباتي جنة كوامبا من يزيم سبحانه وتعالى طيب لكن سنو وقصاب سنو ولازميش سنو وقالي نغوف طيب فقاتل في سبيل الله محمد قال تيما في سبيل الله لا تكلف الا نفسك سنو كلف له ما دام الا كلف نفسك ما هنا لكن وحرد المؤمنين ام بيقوم واسلام ام بيقوم ان واسلام ام بيقوم منزي من سبحانه وتعالى ام غ ام بيقوم لكن واسلام وام بيقوم وحيميز لكن واسلام ام بيقوم وحيميز طيب عسى الله ذلك ام بيقوم منزي من سبحانه وتعالى ambaye kwamba ana uwezo mnungadaka mgausizani ayakufa ba'sa alladhi kafaru ambaye kumwenyezi ambaye kwamba ana uwezo ambaye kwamba amrebere ni shida ya waja amewakufurie dibu yao msiba wao na fitina za mnungu ambaye kwamba ana uwezo ambaye kwamba kumrebere na ambaye kwamba shari zao wallahu mwenyezi ambaye kwamba shaddu katoga ba'san katika dibu ambaye kwamba na ambaye kwamba na shari Mwenyezi Mungu shari yake ni itogile sana kabisa wa shadda tankilan Mwenyezi Mungu Subhanahu wa ta'ala itoga sana kabisa adhabu yake tankila ni adhabu ambaye kwamba ikufadhihi shamr na ni adhabu ambaye kwamba ikusoro ibra ambaye kwamba huyo naagizo adhabu kama hiyo markana ibra ambaye kwamba ni adhabu haikusiga dachiro chose tangwa tankila marka ni adhabu haikusiga dachiro chose male ya baba isha mwisho kabisa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Jalla Jalaluhu amgamche Muhammad Alayhi Salatu Wassalam faqatil fi sabilillah Muhammad Alayhi Salatu Wassalam dagalti mambe kwamba kwa sira Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala la tukallafu illa nafsaka sunukalifu huwa manadamu illa kalifa nafsia kwa hondo mahani wa haridhil mu'minina ambe kwamba waislamu wajeresa kame wahimize waite kwa hondo asa Allahu mnungu ambe kwamba ana uwezo ambe kwa mambo suzeni أن يكف بأس الذي بأس الذين كفروا من غنبي كوامبا نوويزو أمبي كوامبا أمره بريني أن يكف أمبي كوامبا أمره بريني بأس الذين أمبي كوامبا ديبويا واجا كفروا أمبي كوامبا كفري ديبويا كمنونغو أنوويزو أمبي كوامبا نهمنونغو أدكو كامبي كوامبا كامره براني أمبي كوامبا ديبويا واجا أمبي كوامبا كفري والله من يزيمو أمبي كوامبا أشد بأسا من يزيمو نيوجا توغيرا ديبو سانا كبيس ديبويا كمنونغو نيوتوغيري سانا كبيس washaddu tankilan Mwenyezi Mungu nao ambaye kwamba adhabu yake itoga sana kabisa may yashfa'a shafa'atan huyo ambaye kwamba nagalo kimjumbe ambaye kwamba ya kushafa'a shafa'atan hasanatan ambaye kwamba ya shafa'a yedi ya ujumbe ambaye kwamba wedi yakun ambaye kwamba nagalo kilahu yeye nisu minha min ashafa'a hasana nagalo katika nusu katika shafa'a ya yedi ya jamanye ashafi'a mwanadamu nusu yake ambaye kwamba ina natema na apate ambaye kwamba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jalla jalaluhu tayib kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwamba anapate tayib shafa'a manake mbali marka shafa'a ambaye kwamba ni ujumbe ambaye kwamba utumiwe ni mru mwanadamu mnyao akugambire ambaye kwamba orbangawe nanga uite kwa mtu fulani ama rais fulani ama waziri fulani وين وزير يامبيكو حاجاتين يامبيكو حنا علاقات ام حنا امبو يا ام حنا ونوغا ما نوكول ام حنا امبيكو بترتيب وما يلوان وربما ان شيدا سانا كابيسا نا وزير يا منا رئيس يا منا شيخ فلان مرك يتانغوا شفاعه مرك فوالو يوم سرو جومبي واكي امبيكو مغايرا كوم رو يامبيكو با كونغا كواكي ان شفاعه مناكي نيو ama ulama wa tafsiri kama shafa'a ambaye kwamba ni saladi amanga tafsira saladi wagamba mru yose na hinye mru ambaye kwamba kuduka saladi no huyo naduka saladi saladi no ida hanoe iduka ajari yose akupata yujahinyigwe yujamhinyize na ambaye kwamba ananusu yake katika ajari
طيب اما شفاعه ni mtu akulumwa ambaye kwamba kakuga marubwa ngawe ambaye kwamba nalumwa na ngao islamu wa gambira ambaye kwamba wansaidie ama wanlagule sauti yako marka ningira mwe jamii ambaye kwa gambira fuani msaidie na mafuani ambaye kwamba na saidiwe na saidi kama na haona ba ambaye waislamu ngutota kugutira ambaye kwamba wamsaidie amru ambaye kwamba katika kutozako yetangwa shafaa marka kumshafaa fana fulani kumgutira uwezo hana mama ama spidi hana hana male kumsaidia kula wako kwa wewe na saidika. Kwa hivyo marka ajari yose ambaye kwamba waje wamsaidie wakupata wewe ambaye kwamba utangaze ama wewe ugutire ambaye kwamba anekura ajari kama hiyo. Tayib. Lakini ambaye kwamba hii mbwani. Hii ambaye kwamba ushafi'e mru go krem jumbe mru ambaye kwamba umlongere umsore mapesa ambaye kwamba mshahara ni haram shirika Islam. Hadithi sahihi ambaye kwamba izire Sheikh Muhammad agambira ambaye kwamba ugukire mudalali kwa kushafi amru. Ama mfano bogambe mru ambaye kwamba Rais Fuani Simanyami. Mruna ambaye kwamba akubasa na shida. Mruna kanaiva una uwezo ama una ihsani na kumsaidia mugale kwa rais ukamhonyesha bangona akunga ambaye kwamba kama hino halasi ajika. And lakini mgemba na rubanga rais Simanyami hakuingiri kama lakipaka ni basemie the kawani mkugia kwa rais na kugia ni wakasimire na nonga ambaye kwamba 1000 bokolo ama ni hamboko dolari ama na kugia kwa rais. Wae hamboko ndo anambia kwamba ni kwa rais. Pesa ni haramu marka. Pesa ni haramu na nudali haramu sana kabisa. Udali haramu marka madali kama kujamanya kazi kama hizo fwani simanyamie fwana kulongere mie hiyo ni kachuru fulani ama na kulongere mie mwandu unasaidi kapangira fungu hiyo mapesa mapesa haramu biashara biashara haramu sana kabisa tayib na wengi na madali kama hayo yaje haramu sana kabisa tayib man yashfa shafa'atan uyu na shafi imru hasanatan katika shafa'a yadi tayib namgo kiri ambaye kwamba ujumbe ama akhiari ufupi ambaye kwamba shafaata ni wa khiari watu mamru ambaye kwamba mgaruba ngai na ngo kila khiari marka uya khiari ya kusore mapesa ambaye nongolonga kwa islamu ngo kila khiari kwa islamu ama kwa rais fulani kitu kama hiyo marka ni haramu sana kabisa tayib falyaqda marka man yashfa uyo na shafi'a shafa'atan katika shafi'a hasanatan shafi'a ni sana kabisa yakun lahu nisun minha ajar ambaye kwamba napate nusu kwa ija ambaye kwamba jamani ushafia tayib wa man yashfa shafa'atan uyo na shafi'a katika shafa'a sayi'atan katika shafa'ihi ama ambaye kwamba ba en kaagambira watu ambaye kwamba wadaane ama hakomane wanoka shafi'a hivyo kana uke sheikh bakafatu wa ambaye kwamba hakomane na bindani na habirana Nana ama kwamba wateke ya tena nana bindana. Ama ambaye kwamba ba kashafe aba ambaye kwamba yani malia fulani ambaye kwamba isoligwe, iburburishwe. Hakika ambaye kwamba yakun lahu hakika ambaye kwamba ana yena ambaye kwamba apata kiflu minha, ay nisfu minha. Nusu ambaye kwamba yaija apatire katika madhambi ya jamanye, yene apata ambaye kwamba hujamtumira jamani. Tayib. وكان الله منغني وجامبه kwamba ala kulli shakilachi nambe kwamba mnangamo yake muqitan nungu jambe kwamba akuchichunga ama akuchilinda tayib man yashfa'a me kwamba uyo na mshafi'i uyo na shafi'i shafa'atan katika shafi'a shafi'a yambe kwamba negaluke hasanatan shafi'a yadi yakun nagaluke lahu uyo ambe kwamba shafi'i shafi'a yadi nasibun minha nusu katika ambe kwamba ajarna na apata طيب ومن يشفع شفاعه اما فان بك شفعا وان كو غامل نحر اسامبي كوامبا جماعه وان هنيو امبي كوامبا لافاني صدقه اما هنيو امبي كوامبا فنافواني علوم مسايديني نو وان هو سامبي كوامبا ومسايدي امرو جو وانا مركو عندي كرو اجر كما نيز سبحانه وتعالى طيب نا اويو امبي كوامبا ناغا مفواني امبي كوامبا ناكومي غا مفواني نالوميز مفواني امبي كوامبا ناتسوي No one who amtesa mtu yuja. Wenawe amekula vize kilma yu wasaidi ya wa ndokuwa supporti. Mtu yu atesigwe ama komigwe. Wenawe andikirua nusu kaija ambaye kwamba wajamanye wawo. Tayib. Man yashfa uyo na shafi ya shafaatan katika shafi ya hasanatan yedi sana kabisa. Yakun nagaluke lahum huyu ambaye kwamba nasibun minha. Nusu katika ija shafi'i ajari ya kiandikirua kwa Mwenyezi Mungu. Tayib. ومن يشفع شفاعة سيئة ويو مركا ناشفع كتك شفع هي ناهو يكون له كفل كفل مركا نصيب نيمين مرك يعني يكون ناغلو كيرو الله يي كفل منها
nusu katika ija ajamanye chihie shafia yake aandikiwa kwa Mwenyezi Mungu. Taib. Wakana Allahu mnungu ni uja ala kulli shakilachi ambaye kwamba muqitan amba ni uja ambaye kwamba en akuchichunga makuchilinda. Taib. Hakika tana ambaye kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jalla jalaluhu kwa kuzungumza Qur'ani tukufu ikawazi. Jihadi ambaye kwamba ni katika ambaye kwamba hali ya shar'i ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. En Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu amga mtume Muhammad alayhi salatu wasalam achinge kunyuma faqatil fi sabilillah Muhammad dagaltima kwa sira ya Mwenyezi Mungu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lakini la tukallafu illa nafsaka sono kalife nafsi illa kalifa ambaye kwamba nafsi yako maana tayib waharidhil mu'minin waharidhil mu'min ambaye kwa muislamu wajeresa kama wahimize waitekwe hondo asallahu ambaye kwamba Mwenyezi Mungu ambaye kwamba na uwezo an yakufa ba'sa alladhina kafaru amhebereni ambaye kwamba shari ya waja ambaye kwamba wakufri wallahu Mwenyezi Mungu ambaye kwamba ashaddu katoga ama itoga ba'san dibu yake mnungu itoga sana kabisa wa ashaddu mtankila Mwenyezi Mungu ambaye kwamba adhabu yake na inaitoga sana kabisa jihadi ambaye kwamba ni mbuli ya shari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hadithi zile sana kabisa katika fi sahih al-Bukhari hadithi sahih zile min hadithi Abi Huraira radiyallahu anhu waradha agamba ambaye kwamba mtume Muhammad alayhi salatu wassalam an kagamba man amana billahi wa rasulihi huyo ambaye kwamba namamini Mwenyezi Mungu na mtume wake wa aqama salata na saadi echi malisa wa ata zakata zakana wa ilava wa sawma ramadhan na funga somi Nmwezi ni kuza ngozi kwetuo basi ku 10 na ambaye kwamba nsomio en nafunga somi ya Ramadhan kana hakika ambaye kwamba igaluka haqqan ala Allah an yadkhuluhu aljanna Mwenyezi Mungu mgokira bamuru wake mruyo ambaye kwamba amjere janna tayib ambaye kwamba hajara fi sabilillah konga ambaye kwamba na hijrole fi katika fi sabilillah kwa sira Mwenyezi Mungu au amaygu ambaye kwamba jalasa fi ardhi allati walada fiha ama nekale msanga erekero ewe diaka bahitiriji hetiri hijri aba na ukambe kwamba kekala mu nyumbake lakini amini Mwenyezi Mungu na mchume wake aluka salati ala vazaka funga somi ambaye kwamba huyu amdai janna kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala qalu ma sabana kama kwamba ya Rasulullah afalanu bashiru nasa bidalik mbuli ambaye kwamba chagambira wantu waamini Mwenyezi Mungu aluke salati wekale mu nyumba zao قال رسول الله صلى الله عليه وسلم جبنا كما قام ان في الجنه 100 درجه اعد الله للمجاهدين في سبيل الله Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwamba janna ndani Mwenyezi ndani janna ina daraja ambaye kwamba ina magorofa gorofa mangazi ngazi ambaye kwamba ngazi mbokolo ngazi hizo ambaye kwamba aadaha Allah Mwenyezi Mungu ambaye kwamba kazi tayarishiza ambaye kwamba lilmujahidina fi sabilillah waja wa kudagal tima katika jihad fi sabilillah ngaziza ambaye kwamba nzao tayib baina kulli darajatayn kila daraja mbili hagati hake ukulu wake kama baina samaa wal ard ni kama ambaye kwamba samawati ni ardhi katikati vichukua hagati yetu ukulu wake ambaye kwamba kila ngazi mwenga ambaye kwamba anakacho kama hivyo tayib فإذا سألتم الله فاسألوه الفردوس مشي محمد نغا امبي كوما وقتي وسيم كاملو مبهزا مونيزي مونغو جننه منومبهزاني امبي كوما جنات الفردوس قصابو غان فانه جنيو امبي كوما ني جنى غاتي غاتي طيب له جنى يكولا غسانا كبيس وفوقه عرش الرحمن كولا غوا كامبي كوما كنا عرش يا مونيزي مون سو تعالى طيب جنيو امبي كوما ني جنى امبي كوما tafjiru anharu aljanna ambaye kwamba yabubujuka ambaye kwamba mito ya mazi ya janna katika mito ya minne ambaye kwamba yabubujuka ambaye kwamba katika jannatul firdaus marka janna yapatikana katika jihad fi sabilillah udagaltime katika sira ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mnungu ambaye kwamba jihad yako ikubaini tayib من يشفع شفاعة أو نام شفيعه أو نام شفيعه شفاعة كتك شفاعة حسنة شفيعه يكون له نمغوكي لشفيعيك نصيب منها نوسو أم بيقوان بقوائجا أجاماني حسني أجاماني
marka yeye ambaye kwamba pata nusu yake. Lianna Mtume Muhammad alayhi salamu kama kwamba ishfa'u tuujiru washafi'eni ambaye kwamba wandu ambaye kwamba haja zao zilongeni, wandu wasaidieni, wandu agokeni ambaye kwamba wasemaji kaneva hawakulonga kalumu walongereni ambaye kwamba waislamu wasaidie mnungu namlipeni yeye. Ishfa'u tayib tuujiru ambaye washafi'eni ambaye kwamba wandu wagokeni wajumbe wateteeni mnungu namlipeni yeye. Tayib marka kanevo nagoka mjumbe wa kusora mshahara naho adhabu yake siku ya kiyama nokipata bidillahi tabaraka taala. Tayib wa man yashfa shafa'atan sayyatan uyo marka na shafi'a makatika shafi'i hiye yakun lahu ambaye kwamba ni mgauki ile shafi'a yake kiflu minha nusu katika shafi'a yake ya shafi'. Tayib wa kana allahum nunguni uja ambaye kwamba ala kulli shakilachi ambaye kwamba muqitan ambaye kwamba mnunguni uja kilachi ambaye kwamba akochilinda. Wa idha wakati ambaye kumaka huyitu mnalamsigwa bitahiyatin katika lamsa ya kisilamu mnalamsigwa fahayu walamseni au amarka wa mnalamsizeni walamseni waonao biahsana katika amarka lamsa yedi sana kabisa minha katika ijao namsizeni wawo au amaegwa kwamba ruduha wavuzizeni ambaye kwamba kama ijamarka wa mnalamsizeni wawo. Inna Allaha Mwenyezi Mungu ambaye kwamba kana ni yuja ala kulli shay kilachi mnangamwake hasiba mnungu achi hisaba. Aina ambaye kwamba ni aya kuzungumza ambaye kwamba waislamu mgatima wala msane ama lamsa ni mbuli ambaye kwamba ya sunna na ni mbuli ya wajibu. Lamsa ni mbuli ya sunna na ni mbuli ambaye kwamba ikulaga hizo upendo katikati ya waislamu. Ina wala msane ni mbuli Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala chaamrish. Tayib Allah tabarak wa ta'ala chigama kwamba waida huyitum kaneva mlamsigwa mlamsigwa wa islamu wa yenu bitahiyatin katika lamsa ya islam fahayu walamseni marka ni fi'l al-amr wa vuzizeni lamsa hiyo amna walamseni an bi ahsana ambaye kwa walamseni yedi minha katika hiyo namsizeni wao uona wavuzeni yedi yake au ambaye kwa marudduha wavuzizeni ambaye kwamba kama ija wamlamsizeni wao ama lamsa ivuzeni. Inna Allaha Mwenyezi Mungu ambaye kwamba kana yuja ala kulli shay kilachi ambaye kwamba mwangama akihasiba mnungu achi hisaba. Lamsa ino ikulongwa hano ni lamsa ya Kiislamu. Kaneva Muislamu anakula msa Muislamu mnyao ambaye kwamba wajibu lamsa hiyo ambaye kwamba uivuze kwa mnyao Muislamu. Tayib na lamsa kanevo na msigwa nkafira na kula msa anakugamba mwisi kafira na kugamba ambaye kwamba hai wena mgamba hai anakugamba good morning wa mgamba good morning Muislamu anakugamba assalamu alaikum wa rahmatullah wa mgamba wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kanevo anakugamba assalamu alaikum wa mgamba wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh anakugamba assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa mgamba wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh wa magfiratuhu. Tayib magfiratu markana pia ni kilma sahih katika hadithi sahih ambayo kwa kuthibitisha jambo hilo hadithi yake ni sahihi sana kabisa wa magfiratuhu sahih. Tayib kaneva kafira anakugamba assalamu alaikum kafira anakugamba assalamu alaikum wa mgamba wa alaikum peke yake kafira nakula msa anakugamba assalamu alaikum ama assalamu alaikum anakulonga hivyo wa mgamba wa alaikum peke yake kwa mareza salamu hanganyize wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh salamu hanganyize kafiri anakula msa kafiri assalamu alaikum nakulonga hivyo kafiri wa mgamba wa alaikum peke yake. Tayib anakugamba good morning wa mgamba good morning anakugamba ambaye kwamba hai wa mgamba hai ana shida mali ama lakini anakugamba assalamu alaikum ya Ahmed ama ya Abdurrahman wa mgamba wa alaikum ama kwamba ya David peke yake خلاص lakini sono muongeze wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh ana haki ambaye kwamba unamsaibu mali. Tayib lakini lamsai kulongi ambaye kwamba lamsa kiislam assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh lakini ya rasul wabamu na ugamba ambaye kwamba mgonavi lamsa kiislam laisa silam samali ama msindavi ama mai kwa mwivi hiyo sio lam samali ama hodi lam samali lamsa ya kiislamu ni assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh na yule ya adam alayhi salam
wanawina Muhammad alayhi salatu wasalam, wakati Adam alayhi salatu atakaumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kumbwa kajika na gambwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa malaika ambaye kwamba wakukaramesha na ambaye kwamba na wakulamse katika lamsa hiyo, na wakulamse na katika lamsa huo kozi sana kabisa. Na mgamba ya Adam, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na wafuzu wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na gambwa marka nabiyullahi Adam alayhi salam, lamsa hiyo ambaye kwamba ulamsiwe na malaika ni lamsa hiyo wena zanakum kwa lamsa ni mkati mwenye. Marka lamsa hiyo, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, ikongera katika mwanzo wa nabiyullahi Adam alayhi salam wa nabiyuna Muhammad sallallahu alayhi. Tayib. Marka waislamu wa lamsane, na ni mbuli shar'i sana kabisa, waislamu wa lamsane na ambaye kwamba lamsa ni mbuli ya wajibu. Siku kama ndambe kwamba mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi and kaba swani ya sahaba yumwenga akamba sambaye kwamba and jaa rajulu ila rasulullah sallallahu alaihi wasallam kuizamgo si katika sahaba kamba sambaye kwamba mtume Muhammad sallallahu alaihi faqana kama salamu alaikum kaeleza hapo peke yake faraddu alaihi thumma jalisa mtume Muhammad amgamba wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh noe kala bangawi. فقال متشمنا قام بكم 10 قام بكم 10 ثم جاء اخر نقزم تونا بكم نام قام بكم السلام عليكم ورحمه الله فردوا عليه متشمنا بهم نام فوجي السلام نام قام بكم وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته فقال متشمنا قام بكم 20 ميرونغوميدي ثم جاء اخر نقزم تو كتاتو فقال قام السلام عليكم ورحمه الله وبركاته فردوا عليه السلام شو نام فوزي رام سنام قام وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته فقال مركم شو نام قام فقال شو نام قام مركم 30 من رقم تات مركا قايف من نام السلام عليكم أنكر أجركم السلام عليكم ورحمة الله أنكر أجر من رقم مدي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته أنكر أجر من رقم تات كان يفهم من يوم نقول السلام عليكم wadoo kam nonga wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh pate ko pata ajara nyingi we longa hivyo anaga mba salamu alaykum wa rahmatullah we amgamba wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh pate ko pata ambaye kwamba nyingi sana kabisa katika ajar. Tayib, marka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mchuma ki hadithi wa chiga ambaye kwamba mayahudi na manasara sonomu wa kongre lamsa na buda kafiri ambaye kwamba mgamba salamu alaykum kafiri la Muislamu ni mamnuu kafiri asiyekum kwa lamsa. Anakukongera lamsa ambaye kwamba hai wa mgamba hai. Anaugamba salamu alaykum wa mgamba wa alaykum peke yake wa reza. Lana hadithi sahihi mchwe Muhammad katika fi sahihi Muslim, hadithi zile mchwe Muhammad agamba kwamba la tabdu al-yahuda wa an-nasara bis-salam. Sonomu wa kongere mayahudi na manasara katika lamsa. Kaneva ambaye wa laqitumuhum fi tariq. Kaneva mnabwana mwesira ariri sana kabisa nao. Sonon panure sira ambaye kwamba Yahudi na Mnasara umhe sira nguru we ambaye uite kwa derbi mala. Yeye ambaye kwamba mkuhre mwe derbi ye, mkarafu ne derbi ye. We jihamgati mwesira, sonon mwe sira. Lakini rasuwe chwa namzungu wako nga chema chema sira soma. Chwa abudu sana kabisa. Leana ambaye kwamba chaishi mwesisi zao. La, ni haramu sana kabisa. Taib. Marka mchwe Muhammad isuna chika makwamba. والذي نفسي بيدي لا تدخل الجنة حتى تؤمنوا ولا تؤمنوا حتى تحابوا. طيب أفلا أدلكم على عمر إذا فعلتموه تحاببتم افشوا السلام بينكم. شيخ محمد عم بيقول بك عم بيقول بك حقيقة عم بيقول بك نرى بيرا من يزي مونغو وانغو نفسي يانغو إمام كونوك حامنغير الجنة إلا عم بيقول بك مكامني من يزي مونغو تشنيني hama amini Mwenyezi Mungu hata mkatogolana hamtogolane ila ni mgambeni chintu ambaye kwamba mtogolane mgati mwenu masahaba na gamba mbwani mchume gani mbuli gani yu ambaye kwamba chineja maji togolane kala mchuna gamba kwamba ifshu salama baina kumgati mwenye lamsa ifafiseni lamsa itangazeni lamsa izidisheni walamsanani na mtogolane marka mnya ujero kanevu namna msa salamu alaikum rahmatullahi barakatuh lubimto na kumna msa mapendo yu yazidi. Lakini mrukanevo na mnyamaira mwezi ama mwaka kumnyamaira kumnamsa ama wiki mhamkulamsa na hamna mhapuzana habari mumu yake mingira chuki sana kabisa. Marka wengi ambaye jero ambaye kwamba sabisha ambaye kwamba chigaruke chise kutogolana lamsa kwetu wa Islamu ndo dosada kabisa. Tayib. Allah tabaraka wa taala chagoswa jafahame inshallah taala. Tayib.
وإذا وقعت مركحي تمنا لمسي جوا بتحية من أمس وقت كلمس يا كسلام نجم وسلام عليكم فحيوا أم بيكم ولمسيني بأحسن منها يدي كتك إيجا نمسيني وو فرمه قم السلام عليكم ورحمة الله ومقام وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. طيب أو أما يقوى أم بيكم ردوها وفوزيزيني كتك أم بيكم لمسة إيجا نمسيني وو haja maka naunga mama yuko kwamba hai mzungu amgamba hai peke yake tayo anaunga salamu alaykum amgamba wa alaykum peke yake maka ruduha mvuzeni kama ija marka akongere naye tayib lakini muislamu ni wajibu mnya namna msa aihokere illa sipaku wa lamsa ya mru kuda kuihokera ni mru ambaye wa hisabu waidi moja ni katika ambaye kwa mubtadi nyani ni ahlu bid'a ni mru ambaye kwamba kumtuhuma ambaye kwamba ni ashabu bid'a ni urafi ba maka kama wana kula msala msaki ambaye kwamba wada hauka mnyama irose kumvuziza taib wa idha wakati maka huyitu mna lamsigwa bitahiyati mna lamsi wakati kalamsa za kislamu fahayu wa lamseni bi ahsana ambaye kwamba yedi minha katika lamsa iyo au ambaye kwamba ruduha vuzeni inna allaha mwenyezi ambaye kwamba kana ni yuja ala kulli shakilachi mnanga mwake hasiba mnunga ambaye kwamba achi hisabu Allahu Mwenyezi Mungu la ilaha kwa mnungu mtuhumale. Illa sipakuwa huwa Mwenyezi Mungu. Taib. La yajma'anakum ila yawmi al-qiyamati Mwenyezi Mungu ambaye kwamba namkutanisheni. Mwenyezi Mungu ambaye kwamba namkutanisheni. Ila yawmi al-qiyamati ila fi yawmi al-qiyamati. Katika siku da qiyama. Mwenyezi Mungu ambaye kwamba namkutanisha siku wa qiyama. La raiba fihi siku ambaye kwamba nashakama ila nezembu ila nembele ya Mwenyezi Mungu wa ta'ala. Wa man astaku nyani ambaye kwamba kulonga chindedi. Min Allah katika Mwenyezi Mungu wa man nyani wa ambaye kwamba astaqu min Allah namshinde kulonga chindedi Mwenyezi Mungu hadithan katika simulizi nyani huyo namshinde simulizi ya chindedi Mwenyezi Mungu swata hakuna male wa hakuna male marka la astaqu min Allah la haditha hakuna male ambaye kwamba mnamshinde ambaye kwamba simulizi ya chindedi Mwenyezi Mungu swata hakuna male marka tayib Allahu Mwenyezi Mungu ambaye kwamba la ilaha kwa mnungu mtuhumale illa sipaku wa huwa mnungunie peke yake ni wahidul ahad la yajma'annakum Mwenyezi Mungu ambaye kwamba namkutanisheni ila yawmin ila fi yawmin qiyamati Mwenyezi Mungu namkutanisheni ambaye namkutanisheni katika ambaye kwamba ni siku ya kiyama siku ya ambaye kwamba la raiba fihi ambaye kwamba na shaka male wa man nyani ambaye kwamba astaqu min Allah namshinde kulonga chile ni Mwenyezi Mungu hadithan katika simulizi hakuna male Mwenyezi Mungu namshinde simulizi wa Allah tabaraka wa taniye ambaye kwamba mwenye kulonga chini. Na bali mnungu na iso la kiyama na ho. Ina hila gale male. Lianna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ambaye kwamba Rabbana innaka jami'u nnas li yawmi la raiba fihi. Mwenyezi Mungu ambaye kwamba. Ni yuja akungakutanisha wanu siku halina shaka. Inna Allah la yukhulufu al-mi'ad. Mwenyezi Mungu bali mnungu haivune. Inna wanu wosu ambaye kwamba. Neza kutanisha mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Taib. Allah tabaraka wa ta'ala jalla jalaluhu angachi lave ukona ako angachi jere katika hali yao munafuk chwajikire kunyu mahali yao. Fama lakumbani yambe kwamba umasahaba nyue. Fil munafikina ay fi shadil munafikina. Katika hali yao munafuk. Mbani katika hali yao nyue. Fi ataini yambe kwamba makundi maidi. Kwanini yambe fama lakumbani yambe kwamba fil munafikina fil shadil munafikina fi ataini. Katika hali ya munafuk ambaye kwamba ikumgausa ni katika makundi maidi. Taib. Wallahu Mwenyezi Mungu ambaye kwamba arkasahum ambaye kwamba kawagubika. Kawahutula bimachi ya kasabu wa shegeye. Aturiduna maungamia ambaye kwamba. Aturiduna maungamia. Antahdu ambaye kwamba mhanunishe. Manru ambaye kwamba adhallallahu mnungwa mazize. Wa manru ambaye kwamba yudhlilillahu mnungwa mazize naho. Falantajidahum patirema illahum huyo. Sabila nsira kumchumiziza Allah tabaraka wa ta'ala jalla jalaluhu Aina ambe kwamba watu nga masahaba mgatimu wa khilafana Zaid ibn Thabit ana hadisi ya kuweta katika fi Sahih al-Bukhari Hadisi sahihi sana kabisa Agamba wakati mchume Muhammad alayhi salatu wa salam Afosize katika itiria honda ya Uhud Kafosa na makundi ya masahaba wa kubula alfu Wakabula kaji kambe kwa masahaba ya katika masahaba mboko honda tu wa uya kwen hondo ambe kwamba wale kawa yao kwen hondo.
kunyuma kana Abdullah ibn Ubay ibn Salul wa wiyako ambaye kwamba wayaweka Madina kondo ambaye kwamba waileka ambaye kwamba wasikudagati mafisa bilillah wajawiye kwenkondo wakajika wawiye kwenkondo mnekere mchwe Muhammad kwenkondo masama mbakolo mfungate ya omaraka mirongo mfungate kukomwa mbakolo mtanatu na mirongo mitatu wawiye na mchwe Muhammad ambaye kuweka Madina wakeza mweka Madina wakajika mgatima wa khilafana wa na wapanga na makundi maidi en kunina kwanza na gamba wabwanga wano ambaye kwamba mwaja wachile kire kwenkondo wawiya. Kwa hivyo nachua komen wa makafiri wazungu wachua komen. Omanganaga hapa nachua komen male wa Islamu wachua komen male. Liana ni watu ingire maasi ingire dhambi kwa mwenyezi wachua komen male. Uwa kumuru maivu mwa kuwata tea oja watu hu. Waseo komigwa. Omanganaga kwa machua komen wano ambe kwa madhuli yetu. Mwenyezi mwa memreka aino azungumza masahaba wa kupinga na kumuru misha na mgati mwao. Taib. Paka sababu nuzule aya. Markaniyo. Taib. Fama lakum hali ya nyumbani ma sahaba nyue. Fil munafikina fi shani li munafika tika hali ya munafuk. Mkumulmisha na mkati mwenyu. Fi ataini makundi maidi mpangane. Kundi kwa tetea wa munafuk waja uye kwe hondo. Kundi ya mekwa madikuwa gamba na hako migwe. Hali ya nyue mbani. Taib. Wallahu mwenyezimu ambaye kwamba. Arkasahum. Mwenyezimu ambaye kwamba kabachindula. Manake mbani. Mnunka wavuza koka firi wao. Na mwana wa islami soma. Mwenyezi Mungu ambaye kwamba kaneva imani yao baba emera kuita kwa ngondo wale mera ambaye kudagala fi sabilillah au kwa munafiki amarka kwa uya kwa kafiriwa mnungu kwa hutula marka tayib wallahu mwenyezi Mungu marka arkasahu mnungu kwa hutula bima kasabu kwa chia wa shegei wale mera kuita kwa ngondo wa uya ambaye kwamba kwa ngondo sababu ya shegei marka mnungu kwa hutula kwa vuza kozungu wao wa zamani aturiduna maungamia antahdu ambaye kwamba mhanunishe mumvuze mwesira man mtu ambaye kwamba adallallahu mtu mwenyezi Mungu amwazize maunganyie mumvuze mwesira mia muhanunishe mia wa man yudhlilillahu uyo mwenyezi Mungu namaze falan tajida lahu sabila hum patire mala sira kumtumiziza waddu wa marka wa togola sana kabisa makufari na munafiki wa togola sana kabisa law takfuruna yaguma kufrieba kama via kafar wa kufrie wao fatakununa ambaye kwamba patagalu kambe kwamba sawaan ngaloke sawa sawa nao katika ukafiri wazungu mara nyingi sana kabisa waunga ambaye kwamba waislamu uke makafiri kama wao na hojero ambaye kwamba sinyavedi sana kabisa kila kampuni ya kizungu ambaye kwamba mgatiba kuna program ambaye kwamba ya kuvuta waislamu wajaribu program yao kwa sababu gani waunga ambaye kwamba uke makufari kama vile uke makufari na munafiki na mgatiba waislamu mgatiba kena wewe yumo katika munafiki wakushege na wazungu mgati mwao. Atumwa ye muestamu wae haga marka kampuni wa kampuni di sana kabisa. Na shege ya masnafu wa nafra sana kabisa. Marka vena vio ina shida male. Yuja ni munafuku. Yuja ni munafuku ya mgati muestamu mdani. Lena programeja wa mzenga sana kabisa. Apate kupoteza wae wa islamu. Makabula mna huga mambayi kwa mkampuni dedio. Na shege ya wa islamu. Mna wa islamu mdani yo. Kumbeke vihamanyi ziifisike mgati mwake mbali. Taim. Waddu watogola sana kabisa. Makufari. Lau takfuruna egwa mgosini makufari ba. Egu magoke makufari ba. Kama vya kafar wa kufri yo. Fatakununa mpatagalu kambe kwa masawa anboke sawa sakate ukafiri. Nungwachigi ya mamarka sonomu wa togola nukamao. Na wamanye ni sana kabisa kwe chungeni. Fala tatakidu sonomu wa galuse. Minuhum awa marka awliya asonomu wa gosu wa mbuya. Taib. Hatta paka marka yuhajiru fi sabilillah illa ambaye kwamba waka hijroda katika jihad ya fi sabilillah fa in tawallu kanevo anikanda mgongo ijihadi fakhuduhum ambaye kwamba watozeni wajereni katika ambaye kwamba watekeni nyara watozeni marka waqtuluhum wakomeni haithu wajadtumuhum kila mahina muwapate sonomu wale kwa komeni taib wala tatakidhu sonomu wagaluse minhum makufari na munafiki sonomu agaluse waliya sonomu agaluse ambaye kwamba wambuya wala nasira wala sonomu eki ambaye kwamba yani imani ambaye kwamba ina wamgombereni taib illa sipakuwa maka au ambaye kwamba mgambo sonomu atowe wa munafiki pia ni makufari pia sonomu atowe illa sipakuwa alladhina waja yasiluna waja marka wakuwa wakuingira mgatimao ama yasiluna ambaye kwamba wakubula ila kaumi mabula kwa kundi.
kundi yule ambaye kwamba baina kumnyue wa baina hum na wao ambaye kwamba na makufari mithaq ambaye kwamba hanabani hagati hinyu mara kwanza wazungu mahali hatatu kama kuna aga kwenda jihad fi sabilillah wazungu makufari mahali hatatu kufari ni yuja yume ngakutana nawe katika kondo kufari ni yuja ambaye kwamba akuingira amani we nawe ambaye kwamba mwingira amani na agati yenye ambaye kwamba hana ahadi ama hana balani ina ambaye kwamba msikutana kondo na heshima kati mwenyu ambaye kwamba ama weba kumika amani wewe ama kuika amani yeye tayib kufari ya katatu ambaye kwamba waja wengine amani waja and kuna kundi tu katika ambaye kwamba wandugu wona ambaye kwamba wachunga ya hadija wengine nyue wao makufari hakumtani kondo male lakini wandugu na waja ambaye kwamba mwingine amani ama hageti hana balani marka wandugu na waja marka waja na marka wonao wachunga balani ya ndugu zao wengine nyue hakumtani kondo male wona waja wakomigwe makashereke stamilemera marka kufari munafiq wa tana yujambe kwamba kutana wewe peke yake tayib illa sipakuwa marka alladhina waja yasilluna waja wakubula ila qaumin kwa kundi kundi jambe kwamba baina kumnyo waislamu wa bainahum na makufaria yambe kwamba wakubula kwao mithaqu hanabalani mikiani au ama yego ambe kwamba jauku mwambasani waoba hasirat suduruhum yani zingira uariri ambaye kwamba nyoyo zao kwa sababu gani ayuqatilukum ambaye kwamba watane na nyue mara kwa nyoyo zao ambaye kwamba ziwengizo uariri ambaye kwamba wasikutoa na nyue tayib au ambaye kwamba yuqatulu qaumahum ama watane na kundi dao waje wengine na nyue ibalani nao wino nyoyo zao zingira uariri ambaye kwamba wasikuwa toa kondo tayib walau sha Allahum nungegu ongire lasalladahum alaikum ambaye Mwenyezi Mungu ambaye kwamba eguo amjeni mtahani nao ambaye kwa miri yenu tayib falaqatalukum ambaye kwamba eguo amtweni khondo tayib fani'tazalukum amraka kaneva wanam halawirani wanam neka ni ambaye kwamba seku mtwani khondo falam yuqatilukum ambaye kwamba hanam tweni khondo wanam neka ni tayib walqu ilaykum as-salama wanam vigitrani ambaye kwamba nyue katika uokozi na amani wanam khali maslaha na amani tayib fama ja'ala Allah lakum alayhim sabila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwamba hamnyamanyize ni mali ambaye kwamba memiri yenye sira ya kuwatoa masira ya kuwakomera au ngwahi marka ni makufari ya jamarka ni wa munafiq na makufari hanganyikane matwana khono na makufari na kuna kuni katika da makufari ambaye kwamba nanyue hagati hana balani msikutoana kondo kuni jo mwingine balani ambaye kwamba mgati mwenyu kuna kundi tu ambaye kwamba wona ni wandugu na waje mwingine balani wandugu zao waje ambaye kwamba wonao wajerai wengine uariri ambaye nafsi zao na nyoo zao wezuia ambaye kwamba wasikumtwani kondo liana wachunga balani ija marka mwingine ndugu zao wala ndugu zao na ambaye kwamba wengine bana nyue na ambaye kwamba hawakuwatoa kondo male wachunge balani ambaye kwamba ila wasikuingira kondo kama watu kama mnaabira marka uona makufari sonomu wako amekuwa sababu ya ukafiri mungu livako chilonga liana woba kaneva mwikani amani wamnekani nani wekeni amani marka wale kenyi Mwenyezi Mungu katumo hamjamaliza ni sira ambaye kwamba ya kuwatoa male tayib lakini jero kaneva Uislamu huluma nyize sawa sawa Nanga mkunazi jihaja soa panga tu basi kila mruho sa mdu mwezi ngo la shek. Sifa mali. Dini kawazi. Nyani kuna kutuwa na nkondo. Nyani kuna kutuwa na nkondo. Kanevu nengira nkondo jihadi fisa billa. Hatta makufari ya jamaduli kwa tana nkondo. Waverewa unabwira wa nyirika wako. Ama dododo dambe kwa muwachi. Njwazehewa dododo dambe kwa muwako. Dini kisila mamnu ni haramu. Kisila wako me mali. Kuga mungu uye kutuwa na yembe kwa matuwa na yepeke yake. Lakini mwana mdodo sagiri sana kabisa. Ama mvere kale ama uruyana azime kuguluka. Na mbu ya nkafiri tuwa mdumu wezingo. Dini sheka sekarda raivama. Dini kala wazi. Dini wazi. Dini wasa. Tayib. Allah tawara kwa ta'ala chifahami chua islamu sana kabisa. Lena kufahamachi inu ni muhimu sana kabisa. Tayib. Illa sipaku alladhina waja. Yasilluna waja wakuwabwira. Ila kawmin katika kundi. Kunijo baina kumnyo wa islamu wa baina hum na kunijo da makufari hageti henyu marka mithaqun hana balani au ama yego ambaye kwamba jaa huko ambasani wa wakujenda ba
hasirat suduruhum, nyoyo zao ambaye kwamba wazingire uariri na ubana. Kwa sababu gani? Ayukatilukum, ambaye kwamba wase kumtani nyoyo kono, nyoyo zao ambaye kwamba zaituma isiwase kutoa kono nyoyo Islam. Tayib, au ambaye kwamba yukatilu qaumahum, ama kundi dao ambaye kwamba disekuwa toa kono, wase kuwa toa kono nyoyo kono. Kwa sababu Islam ambaye kumingana balani, kwa sababu yake nyoyo zao zere banduguzo wase kuwa toa kono. Walau sha Allah mnungegu ongire la salladahum alaykum, Mwenyezi Mungu ambaye kwamba yegua mjeni mtihani nao au tayib falqatalukum, ambaye kwamba yegua mtoni khondo tayib fa'itazalukum, kaneva wana chimala wana rebeka kwenyu falam yuqatilukum, kaneva hana mtoni khondo wana mnekani wana mkhali amani walqu ilaykum salama wana mvugitani, ambaye kwamba mgatimwe yenyu ambaye kwamba jamani sio chimihari masala chimihari amani wanamvigita la ambaye kwa mwokozi kama huo. Fama ja'ana Allahu lakum alaihim sabila, Mwenyezi Mungu Subhanahu ambaye kwa hajama nyema umirie nyunyue ina muwapatire sira kwa komera. Tayib, kuna mwisho na makasino, kuna mwisho na jua markasino. Tayib, satajiduna marka na muwapate akharina katikuli tunamdipate yuriduna ambaye kwa waunga an ya'manukum, ambaye kwamba mwikheni amani wa ya'manu qaumahum, na kunidaona ambaye kwamba kunidaona ambaye kwamba waweke amani nyuwe ambaye kwamba muungani waislamu waweke amani kunidaona ambaye kwamba waunga ambaye kwamba waweke amani. Tayib, lakini wa munafiq wemgati muislamu mdani ama wemgati makufari mgati maoba kullama raddu, wakati wose ambaye kwamba nawavuzigwe ila alfitnati ay ila alkufri ila alshirk, wakati wose nagamwa jamani soniko kafiri ambaye kwamba urkisu fiha wauya kozu wahutuka wagubika kozu ambaye kwamba wasanya oza wazia wasofosiza awali walitoka na ambaye kwamba uya ko kafiri wao. Tayib, mko ni wa munafiq marka en unamgila kuna markani kachimala unamvuta kosa vutika marka ni munafiq nkhatari sana kabisa. Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala gama ambaye kwamba wano washabahana na waja wa zamani alladhina yusilluna ila alladhina yusilluna ila qaumihim bainakum wa bainahum mithaq, gama ambaye kwamba washabahana lakini ambaye kwamba waleka na kidogo katika tabia. Tayib, tabia mbali Mwenyezi achiga ambaye kwamba satajiduna akharina, na muwapate katika kundi tuhu yuriduna ambaye kwa maunga mbani an ya'manukum, ambaye kwamba mwikheni amani wa ya'manu qaumahum, kundona ambaye kwamba wadithi amani lakini shida ya mbani kullama wakati wose ruddu ila alfitnati, wakati wose navuziwe kwa kafiri urkisu fiha wauya watongera kafiri wauya hakuchima laba. Tayib, awana tena wapi marko? Akomigwa male wae. Nungu nsiva chongire marko. Fa illam ya'tazilukum kaneva wana rebeka. Nu munafiq wao. Tayib. Fa illam ya'tazilu kaneva marka hana rebeke. Nu munafiq wao. Nu amtari khondo ba. Tayib. Wa yulqu ilaykum as-salama. Wa lam yulqu ilaykum as-salama. Kaneva marka haram vigiteni mnangamu yenyu katika uokozi wa amani. Walam yakufu aidiyahum, kaneva marka haram vigiteni marka mikono hinarebeke kwenyu. Wayakufu aidiyahum, walam yakufu aidiyahum marka. Kaneva mikono ya marka hinarebeke kwao. Mikono yao hinarebeke kwenyu. Hey, chaleka. Wachikome, malewa. Chaleka chitese, malewa. Mnungachiga mafakuduhum watozeni. Waqtuluhum, ambaye kwamba wakomeni. Haythu thaqiftumuhum, kakilama ina muwapa salamu alayki wakomeni. Waulaikum, ambaye kwamba funguijo ja'alna lakum alayhim, chimjameza ni nyu emirienyu sultana mubina, sida ya kuwakomera ikale wazi, dalili ya kuwakomera katika dalili wa muwakoma katuma ambaye kwamba chimikeni wazi muwakome. Allah tabaraka wa ta'ala jalla jalaluhu hano kachipangira makuni matatu. Lazima chifahame. Kurudi mwenga ni kuna makufari wa kutona wa Islam. Chigamgu awa sonomu waleki wa kome ni wa munafuku. Kunda kere chigamgu ambaye kwamba sonomu wako wa munafuku wose. Na makufari wa sonomu yako wame.
kuna wantu makufari na waislamu hagati hana balani. Kuna bani ambaye kwamba daulia wekana balani katika meki sheria ambaye kwamba waheshimu na waislamu waheshimu ama makufari heshimu katika waislamu ndani. Mfano usevi na mbele kama Maka ama Saudi Arabia usani isi Islam dola islamia kuna makafiri ya kuishi mna Maka mdani. Lakini wehigwe amani wehigwe ambaye kwamba katika wekana ahadi ambaye kwamba ya dola ambaye kwamba malik wakatume kuna lagala wa malika ya mwenga mwenga ambaye kwamba ni Waingereza kaneva kuna lagala jihadi fisa bilila Marekani na wa Islam wakatawana kono fisa bilila Marekani uja kuishi mkati Maka mdani. Waislamu akamkome mamnu. Lena ambaye kwamba yuja emna ni mwe ahadi ya balani ambaye dolia. Lakini yena tia kikareva anesola panga. No ambaye kwamba susu mira mkomeni. Maga mbachina balani nae. Mare wale. Wakatuma kakomi mgo maka. Lakini kaneva akachunga balani yake mikiane. Lakini matuanana watu hu ambaye kwamba tuwa inao. Lakini wano sono mwakome. Dini kislamu marika ikawazi hivo. Na lazima dini chimanyi hifame hivo. Inshallah ta'ala. Taim. Fama lakum hali nyumbani. Ma sahaba nyue hali nyumbani. Fil munafiqina fi shani li munafiqin. Hali ya munafuk mga timu yenyum kupingana. Chwakome. So chwako wa islamu yyo. Na makafiri yyo. Hali yenyu ambayo kwa mambani. Taib. Fi ataini mpanga makuni maili. Taib. Wallahu mwenyezi mungu marka. Arkasahum bima kasabu. Mwenyezi mungu kawachindula kwa chia wa shegewe wenye katika munafuk wao. طيب اتريدون ما انغاميا ان تهدوا اما يكون مهنونيشه من امرهم يكون اضل الله من غما عزيز ومن امرهم يكون يذل لله من غما عزيز فلن تجد ام يكون هم طريما لهم امرهم يكون سبيلا سير ام يكون يكون تشميزا. طيب ودوا لو تكفروا ودوا وتغلا سنه كبيسا مكفاري لو ايغو ام يكون تكفرون ايغو ما كفر يبا kama vi ambaye kwamba kafara wa kufri yao fatakununa mpate gulu kambe kwamba sawaan ngoke sawa na ukafiriwa ngoke mwanganyo sema kufari wazunguunga sana kabisa mara nyingi sana kabisa dakala zao mali zao ilmu yao waila vida sana kabisa wazungu ambaye kwamba waislamu wapate gulu sema kufari. Tayib mwezo chiga ambaye kwamba falata takhidhu sunamu wa galuse minhum ambaye kwamba makufari na munafiku sonomu wa galuse awliya sonomu wa galuse ambaye kwamba masahaba wa mbuya zenyu hatta paka makayuhajiru fi sabilillah illa wakahijru kwa islamu illa wakahijru ambaye kwamba kalawa Makka wakaita Madina. Tayib fa inta wallo ambaye kwamba kaneva wanahutuka wanapinga jihad fi sabilillah wanakupinga ambaye wanapinga ambaye kwamba ama wanula mkono ba fakhudhuhu malka watozin waqtuluhum waqomeni haythu wajadtumuhum kila maana muwapa sunamu alayki waqomeni wababishen wala tattakhidhu sunamu agaluse minhum katika makufari wa sunamu agaluse na munafiq wao waliyan sunamu agaluse ambe kwa mwambuya wala nasira wala sunamu agaluse ambe waja Marka wala wambuya wala waja kumgomerani illa sipaku wa Marka alladhina waja yasiluna ambe kwa mwakubula ila qaumin ambe kwa mwakundi kunduja ambaye kwa mabaina kumnyua waislamu wa baina na kunduja ambaye kwa mala makufarijo hagati henyu mithaku markana balani au amayugu ambaye kwa majauku wa mbasariba hasirat suduru ambaye kwa manyoza wazozi wajeru ariri wakuona ambaye kwa manu ariri sana kabisa watuananyu waislamu anyukatiluku ambaye kwa mantari nyue nkondo au amayugu ambaye kwa majukatilu kawmahum ama watuanina nkondo na katika kundidao walaula egu ambaye kwamba sha Allahu mnungu ongire la salladahu ambaye kwamba mnungu ambaye gwe imtiham egwa mjeni imtihama nawo alaikum umirienyu mnungu ambaye kwamba egwa imtihama nawo ambaye kwamba mtoni hondo. Tayib falaqataluku ambaye kwamba egwa mtoni hondo fa inatazaluku ambaye kwamba kaneva na chimala falyuqatiluku ambaye kwamba falam yuqatiluku ambaye kwamba hakumtani hondo walqu ilaykum assalama wanam vigitana ambaye kwamba uokozi fama ja'ala Allahu mnungu hamjamanyize ni male lakum nyue alehi memirienyu sabila ambaye kwamba sira kwa towera wakatuma kama yungwa ruksa ambaye mwatowe male wakatuma yungwa ruksa marka mwenye amani. Tayib satajiduna akharuna ambaye kwamba nawapate katika kundi tuhu
yuriduna wakunga marka an yamannukum ambaye kwamba wamwikeni amani, an yamannukum ambaye kwamba wamwikeni amani, na mwapate kundi tu katika da makufar na munafiq waunga ambaye kwamba an yamannukum ambaye kwamba wamwikeni amani, wa yamanu qaumahum na kuinda wana ambaye kwamba waunga wadike amani. Kullama wakati wose ruddu na wavuzigwe ila alfitnati ila alkufri, wakati wose na wavuzigwe kwa kafiri na wetangire kwa kafiri, urkusu fiha wahutuka o wawuya kwa kafiri. Taib, failam yaatazirukum kaneva hana hebeke, kaneva hana mkheni amani, walam yulku ilaykum wayulku ilaykum kaneva haram vigiteni wayulku ilaykum salama walam yulku ilaykum salama, kaneva haram vigiteni ambe kwa mamnanga mirie nyambe kwamba haram kheni amani, wayakufu aidiyahum walam yakufu aidiyahum kaneva mikono ya hinarebeke katika kwenyu, faquduhum watuzin waqtuluhum wakomen haithu thaqiftumuhum kila mahina muwaone na muwapate. Salamu alaykum wa komeni wa ulaikum kundu hiyo ambaye kwamba jaalna chimgalususan lakum nyue nungwe vako chilonga kundu hiyo chimgalususan lakum nyue alayhi memirienyu sultanan mubinan sira ya kuwako dalili ya kuwako merikale wa